Asante, karibu. Thank you, Mheshimiwa. Your Excellency, Dr. William Samoei Ruto, Mama Lecho Ruto, Your Grace Archbishop, Olesa Pete, viongozi wa azili na pia dugu wenzangu wa bunge. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane ni mkono. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Kawanjiku, mbunge wa Kiamba kutoka Kiambu County, na nimewaletea salamu mingi kutoka Kiambu, muzipokee. Your Excellency, sina mengi ya kusema, lakini nataka kushukuru sana His Grace Archbishop kwa sababu amehubiri na amesema kila kitu ambacho tungetaka kusema siku ya leo. Your Excellency, we can only thank God that you are the President of the Republic of Kenya at such a time. Kwa sababu, tunajua hii taifa na hii nchi yetu iko mikononi mwako. We have a lot of hope in your leadership. Na sisi kama bunge tumeamua kukushikilia kwa hali na mali. Because we know it's only for a such time. Ambapo mambo imekuwa mingi, uchumi ulikuwa mbaya hata kabla uingie kwa uongozi. Lakini ile mikakati mingi ambayo umeiweka tunaiona. Na tunajua it's only for a time. Wakati tunaenda kwa shamba, unapanda, unapalilia, wakati wa kuvuna utakapofika. Hata Biblia inasema walipokuwa wakipanda, walienda wakilia. Lakini wakati wa kuvuna ulipofika, walivuna kwa furaha. Kwa hivyo kama taifa tuko na hope na tunajua ni kupanda ya kwamba unapanda, na tuna hakika ya kwamba uchumi wa taifa letu kwa miaka miwili inayokuja utabadilika na maisha yatashuka, kwa sababu jambo ambalo linaloendelea sio kwa sababu yetu peke yetu, lakini ni dunia nzima. Tunakushukuru, tunakuombea na tutazidi kukushikilia kama wabunge na pia kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Asanteni sana na umbalikiwe. Mheshimiwa Rais Mama Ruto, Your Grace Archbishop Sapit,